Fashion. Yes, mambo vipi? Naitwa Jimmy, mtangazaji wako wa Uwoya Fashion. Kila siku nakuletea vitu na matukio mbalimbali ambayo yanakuwa yana trend. Na kila siku vitu vinavyojili, Uwoya Fashion ndio chaguo lako maalum. Usiferi mtu wangu wa nguvu. Leo naenda kufundisha jinsi ya kuprint t-shirt kwa kutumia screen printing, very easy. Usisahau kusubscribe katika channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata matukio mbalimbali na vitu vyote ambavyo tunakuwa tunavi-update katika channel yetu nzuri na channel makini ya Uwoya Fashion. Sasa leo tunaenda kufundisha kuprint. You know how we do? Tufuate zeni, tuangalie stage baada ya stage. Tutafahamu jinsi gani tunaweza tukaprint, jinsi gani tunaweza tukatengeneza screen printing hatua baada ya hatua. Shout out, nashukuru kwa kuchukua muda wako kuendelea kutazama na kuchukua jicho lako kuangalia channel yetu makini ya Uwoya Fashion. Twende. Hatua ya kwanza tunaanza hivi. Na kitu kingine ambacho unaweza kiona ni kitambaa hichi. Ni moja kati ya material ambayo tunaanza nayo. Material ya kitambaa hichi kinaitwa mesh. Okay? Hatua inayofuata na kifaa kingine ni misumari. Kama ambavyo unaweza kuiona. Inayofahamika kwa jina la shooter ama misumari midogo. Unaweza kutumia inchi moja na nusu. Inchi moja ama robo tatu ndio misumari ambayo tunapendelea kuitumia kwa ajili ya kutengeneza screen printing. Okay? Hatua ya pili, tunakuja tunachukua hichi kitambaa chetu, tunakigongelea katika kibao hichi kama ambavyo ndaenda kufanya. Na hakikisha ukiwa unagongelea kibao hichi, hakikisha ukiwa unagongelea kitambaa hichi kijishike vizuri katika kitambaa ili kiwe smooth katika pande zote. Okay, baada ya hapo tunaenda kuangalia kibao chetu kama kinavyoweza kuonekana. Kibao ambacho kipo smooth kama ambavyo unaweza kukiona. Kibao ambacho kipo smooth, hakina mikunjo, kibao ambacho kimenyoka. Hatua pili, tunakuwa tuna mkasi, moja kati ya kifaa ambacho kinatumika kwa ajili ya kukata kitambaa chetu kiwe smooth kama ambavyo unaweza kukiona. Ili kuleta shape nzuri. Kibao chetu kama ambavyo tunaweza kiona kipo vizuri kwa ajili ya kuanzia matengenezo ama kwa ajili ya kuanza kukifanyia vitu ambavyo watu wengi wanatathmini. Je, hichi kitu kinafanyika vipi? Ni uchawi ama inakuwaje? Kibao chetu kiko tayari. Hatua ya pili inayofuata, stopish. Tayari. Photo emulsion ni hii hapa kama ambavyo unaweza kuiona. Hii ndio photo emulsion ambayo utaenda kuiapply ama kuiweka juu ya kitambaa hichi hapa. Na photo emulsion tunapoiweka itakiwi kuwekwa katika sehemu yenye mwanga mkali sana. Kwa twende tukaiweke photo emulsion ama tukaipake katika kitambaa chetu hichi ili tuweze kuendelea na hatua nyingine. Kwa sasa hivi hatua inayofuata ni kupaka photo emulsion. Twende tukaiweke photo emulsion. Okay, baada ya kufikia hatua hii ndio hatua nzuri ambayo tumeweza kufikia. Tumekipaka kibao chetu kinakuwa smooth kama ambavyo unaweza kukiona. Lakini sikukufahamisha kwamba kitu ambacho tunaweza kukitengeneza. Leo tutaenda kutengeneza logo ambayo ina sura ya Mange Kimambi pamoja na Diamond Platnumz. Very easy mshikaji wangu. Twende moja kwa moja. Baada ya kipaka hivi tunaenda kukikausha. Tunakaushia nini? Tunakaushia dryer ama kifaa maalum kwa ajili ya kukaushia. Tunatumia kama dryer. Very cheap to afford. Ni bei rahisi sana kukinunua. Twende tukakausha. Okay, baada ya kukausha kibao chetu na kibao kikawa kimekauka, hatua ambayo inafuata ni kwa ajili ya kuweka logo yetu ama kitu ambacho tunatarajia kukiweka. Na kitu ambacho tunatarajia kukiweka kiwe material ya black and white kama ninavyoweza kuona hivi. Kama ni logo, tukimaanisha logo kama iko kwenye karatasi, hakikisha umeprint inakuwa black and white. Kwa mfano labda ni picha inakuwa picha black, alafu background inakuwa ni nyeupe kama ambavyo unaweza kuiona hii.
Ndio kitu ambacho unaweza kukifanikisha endapokuwa tu utakuwa umefuata maelekezo ambayo nakupa mimi hapa moja kwa moja. Na hili ni karatasi la kawaida ambao limeprintiwa katika printer, then likaprintiwa logo ama kitu ambacho unatarajia kukiweka ama kitu ambacho unatarajia kukiweka katika screen kwa ajili ya kuprint t-shirt ama kuprint kitu chochote. Kwa hiyo kitu ambacho tunakifanya kwa watu ambao inafuata, baada ya kuzifahamu logo zetu na kujua kwamba ni logo gani ama ni kitu gani ambacho tunatarajia kukiweka, tuende moja kwa moja katika kibao chetu ama screen yetu ambao tunahitaji kuiandaa kwa ajili ya kutengeneza screen kwa ajili ya kuprintia. Okay, screen yetu hii hapa ishakauka na ina muonekano kama huu, muonekano mzuri, muonekano ambao uko smooth, haina mabonde bonde, haina uchafu wowote. Hatua inayofuata tutakuja tunachukua kitu hichi hapa ama kemikali inayofahamika kwa jina la Litada. Wengine wanaita screen wash, wengine Litada. Pia ni moja kati ya solution ambayo inatumika kwa ajili ya hatua ambayo tunakuwa tumefikia kwa mpaka sasa hivi. Tunakuja tunaichukua logo yetu hii hapa ambayo tumeitengeneza, tunaiweka katika screen yetu, logo ya kwanza. Tunakuja tunaweka na logo ya pili, tunakuja tunaweka logo ya tatu, tunakuja tunaweka logo ya nne. Kwa tunaweza tukaweka logo nyingi sana kutokana na kibao chetu ama ukubwa wa kibao chetu. Then baada ya hapo tutakuja tunaiweka hii Litada kwa juu ili iweze kushika na kuzuia karatasi isipeperuke. Hizi ni hatua za mwishoni. Hakikisha unafuatilia kwa umakini na unakuwa makini pamoja nasi ili kuweza kufanikisha. Kwa hiyo baada ya hapa tunaenda kuweka screen yetu kwenye jua ndani ya dakika moja tu ili kuweza kuendelea na kufanikisha zoezi letu ambalo leo tunahitaji kujifunza na kufahamu. Ni utajiri ambao watu wengi wanahitaji kufahamu na waweze kunufaika nao. Twende moja kwa moja kwenye jua. Okay, baada ya hapa tunakuja tunayatoa makaratasi yetu. Tunakuja katika maji, katika chanzo cha maji. Tunakuja tunaiosha screen yetu. Tunaiosha kama hivi ambavyo unaweza kuona naiosha. Nadhani unaona ninavyoiosha. Napeleka maji kwa ndani taratibu. Nasugua taratibu kama ambavyo unaweza kuona na kunifuatilia kwa umakini sana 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 sana. You know what we do? Hivyo. Nasugua taratibu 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 mpaka unaiona inaanza kufunguka taratibu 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 taratibu. Jamani, nafungua taratibu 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 kama unavyoweza kuona. Unavyoweza kuiona hivi, unaona picha ishatokea, picha inaonekana kwa umbali. Baada ya hapo tunakuja tunaichukua pampu yetu hii hapa ambayo huwa mara nyingi watu wanaitumia katika masaluni. Tunaweka pressure ndogo, pressure ya kawaida. Tunaanza kupuliza katika picha yetu. Ukiwa unapuliza kama hivi unavyoweza kuona, inaanza kutokea picha yetu ambayo tulikuwa tunaitarajia ama picha yetu ambayo ilikuwa katika karatasi. Kama unavyoweza kuona picha yetu kwenye karatasi tunaipata sasa hivi imehamia katika kitambaa, na huu ndo uchawi watu wanaozungumzia
ambao kufanya ni hatua zote ambazo nimekuambia, ndo hatua ambazo tunazitumia na ndo hatua pekee ambazo huwa zinatumiwa na mafundi wengi. Tunaona tunampata Diamond Platinum. Very easy. Very easy as you see. Very easy, very easy, very easy, very easy. Very easy, very easy. Yote haya unayapata Uwoya pekee, Uwoya Fashion pekee. Kama unavyoweza kuona. Usisahau kusubscribe hapo chini kwenye alama nyekundu kupata masomo yote ya fashion na ya kijanja kama haya ambayo yanaweza kukuingizia kipato zaidi ya milioni. Lakini sisi leo tunakufundisha bure, ni Uwoya pekee. Hakuna TV yoyote ambayo inaweza kukupa ujuzi ama ikakupa utajiri huu wa kudumu maishani mwako. Ni Uwoya pekee. Kuna mambo mengi sana ambayo tutashare na wewe kupitia channel yetu Makini. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Kwa vitu vyote ambavyo tunakuwekea inakuwa ni rahisi kuvipata kupitia katika channel yetu Makini ya Uwoya Fashion. Tunaona tunampata Mange Kimambi katika uhalisia wake, mtoto na urembo wake na shingo yake. Mange Kimambi tushampata, Diamond tushampata, shepu yetu hii tushaipata. Kama unavyoweza kuona, very simple. Ni kufuata tu hatua zote ambazo nimekuelekeza. Unaweza kufanya kitu ambacho ni sahihi, ama kitu ambacho ulikuwa ukitarajia kukifanya kinatokea. Okay, we are through. Tushamaliza, tushafanikisha zoezi letu. Na zoezi letu lipo kama hivi ambavyo unaweza kuliona. Kwa hiyo hii ndo njia pekee ambayo leo tumeitumia kutengeneza screen printing kwa design kama hiyo. Kwa hiyo ni screen printing ambayo unaweza ukaprintia kitu chochote. Lakini you know how to print. Tutaenda kufundisha leo hii jinsi ya kuprint kwa kutumia screen printing ambayo umeitengeneza. Very easy. Twende moja kwa moja. Tutajua hii screen unaitumia vipi katika kuprint. Kama kuna kitu chochote hujaelewa, unaweza uka drop comment hapo, ama unaweza ukauliza kwa lolote, ama kwa msaada wote. Kama unakuwa na chochote unaweza ukatoa pia tukakupa msaada zaidi. Ni Uwoya Fashion. Baada ya hapo tutaenda kukausha screen yetu ambayo tumeitengeneza vizuri katika weledi. Tutaenda tuikaushe kwa ajili ya kuprint ama kwa ajili ya kufanya shughuli ya kuprint. Kwa hiyo hii ndio screen printing ambayo tumeweza kuitengeneza, na screen printing inafanya kazi kama ifuatavyo. Baada ya kuitengeneza screen printing yako inakuwa kama hivi, then hapo kunakuwa kuna nembo ama logo ambayo tumeweza kuiweka. Jinsi ya kuprint t-shirt ndio kama hivi ambavyo nitaenda kukuonesha jinsi itakavyo print t-shirt. Kama ambavyo unaweza kuona t-shirt inakuwa na muonekano kama huo baada ya kuiprint.